kwamba ni kuna nia mbovu ya kutaka kurudisha muda wa kuchapisha mjadala huu. Na hiyo ni ambayo ndio tunawaambia kwamba ninyi mmeanza chuma ki motoni, na tutahakikisha Bwana Speaker kwamba hamna sababu ya mtu yoyote kwa tufanyisha kwamba tufanye biashara mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu ambao ni wa Jubilee, tunataka tuone mapema tu kwamba hamtutishi, hatutishiki na hatutakubali. Nataka kuonya mapema. I can see there is a problem. Sasa ndio mtajua kwamba kiko motoni na kiko moto. I'm having a problem because they are in, na hakuna mchezo, hatuchezi na nyinyi. Now let me give the one I can see. Na sisi nchi hii lazima tutailinda kuliko ninyi na wadhani. Honorable Bukose, what is it, Honorable Bukose? What is it? Thank you, Mr. Speaker.